Welcome to the Mheshimiwa Sasa Chema ambia kitu moja Yes. Rais wangu tumepata dawa yetu ya baridi ambayo sisi wanjoo. Huyo anaenda kutatua shida zetu zote. Ukweli. Mimi kama kijana amenisaidia sana. Haya. Unanisikia? Ya ukweli si kipindi. Mimi amenisaidia sana na nabelee atakusaidia kila mtu hapa. Sawa? Haya, wapi kelele? Siku ya leo kuna tangazo ambayo nataka kufanya mimi na Mr. Seed anasoma kwetu kanisani church, na Mr. Seed ameniambia angependa kushirikiana na mimi tusaidie vijana wa Roysambu. Kwa hivyo kama uko hapa na uko na talent, mimi na Mr. Seed tumesponsor number 1, number 2 na number 3.